na muungano wa Azimio ukiongozwa na Raila Odinga umeendelea kukemea ukatili uliofanywa kwa Wakenya wakati wa maandamano ya 88 dhidi ya serikali. Aidha, Raila ameeleza wasiwasi kuhusu matumizi ya nguvu kupita kiasi na polisi dhidi ya waandamanaji na wanahabari waliokuwa wakifuatilia maandamano hayo, huku akidai kuwa ataendelea kuwatetea Wakenya. Muungano wa Azimio ukiongozwa na Raila Odinga umezidi kukemea vikali matumizi ya nguvu kupita kiasi na polisi wanapokabili waandamanaji. Na pia hivi majuzi polisi hao wameonekana wakinyanyasa wanahabari wanaofuatilia maandamano katika kaunti mbalimbali. Katika taarifa yake kwenye ukurasa wa X, Raila alieleza kuunga mkono wa Kenya katika kupigania uhuru na haki na kutambua haki zao za kikatiba. Pia alitoa wito kwa ajili ya kuachiliwa mara moja kwa waliokamatwa na kuhitaji uchunguzi wa kina kufanyika dhidi ya maafisa wa polisi waliovunja sheria. Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama cha Wiper, pia ameonekana kugadhabishwa na ukatili wa polisi wanapokabiliana na waandamanaji, akisisitiza kwamba maandamano ya amani hayapaswi kamwe kuwa makosa ya hatia na kwamba vijana wa Kenya wakiwa na bendera ya taifa hawapaswi kupigwa risasi, kudhulumiwa wala kurushiwa vitoza machozi. Alihimiza kanisa kuombea taifa kwa madai kwamba nchi inakabiliwa na ufisadi na ukatili wa polisi. The country is at a crossroad. You can't criminalize peaceful demonstrations. Young Kenyans holding our national flag, which is the pride of our country. And then you tear gas your national pride. It doesn't look right. So church, I want to urge you, pray. We pray earnestly, without ceasing. Aidha, Kalonzo pia lilaumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kumhangaisha mara kwa mara mfanyabiashara Jimmy Wanjigi na kuzuia mtafaruku na wasiwasi kwa familia yake licha ya kutokuwa na hatia yoyote. Every so often Jimmy is harassed, but this time if the US and the Secretary of State for human rights is still in the country, he should prevail on Kenya Kwanza waache kumsumbua Jimmy Wanjigi. Haya yanajiri huku waathiriwa waliopoteza jamii na familia zao kwenye maandamano ya hapo awali wakizidi kulilia haki kwa wapendwa wao, wakisema serikali bado inajivuta katika kutoa haki kwa waathiriwa hao. Uchieng Cynthia, Runinga ya KU.